Okay, mimi shida naona pa Kenya ni kwa ninja na kama suluhisho haliwezi kufanywa, watu watazidi kufa na watu watazidi kuangamia. Maana yake watu wengi wanalima na wajui kustoa chakula, maybe hawajaonyeshwa vile wanaweza kustoa hicho chakula, ndio wanaenda hapo wanauza, alafu wanakosa mazao na hata watoto wanakosa kwenda shule. Sasa mimi ningependelea kama tunaweza kuungana kama wamama na wamama wengine, maybe tu fanye biashara ama tufanye hiyo farming, tujue vile tunaweza kujisaidia. Na wazee pia, kama serikali inaweza create more jobs, wapate kazi, kwa sababu wengi wao hawana kazi, ndio maana watoto waendi shule, wameingia ulevini, na sasa maafa yamekuwa mengi nchini Kenya.